Mara nyingi tumezungumzia mradi wetu unaitwa mradi wa TACTIC. Na wakati nazungumzia mradi wa TACTIC, kila mtu kwanza watu walikuwa hata hawaelewi TACTIC. Hata walipokuwa wanazungumza walikuwa wanashangaa, huyu mbunge anazungumzia TACTIC. TACTIC ndio kitu gani? Leo TACTIC imefika masuala kwenye eneo nzuri, kwenye hatua nzuri, tunafurahi kuona kila mtu anaweza kuizungumzia. Katika nchi nzima ya Tanzania, halmashauri zote, majimbo yote, wilaya zote walipeleka maombi ya kutaka kuingizwa kwenye hatua za awali za mradi wetu unaoitwa mradi wa TACTIC, ambao ni mradi maalum kwa ajili ya kuendeleza miji na majimbo yetu. Katika halmashauri zote zisizopungua na majimbo yake yasiyopungua 180 wameanza kwanza na majimbo 12 nchi nzima, na katika majimbo hayo ambayo yatatekelezewa mradi wa TACTIC ni pamoja na jimbo letu la Arusha mjini. Kipindi cha nyuma mlikuwa mnasikia tunasema tutajenga lami, tutaweka lami, lakini tutatoa wapi fedha za kuweka lami? Hatukuwa na majibu. Lakini leo kupitia mradi wa TACTIC tunasimama kifua mbele kuambia kwamba mradi wa TACTIC unakwenda kubadilisha kabisa sura ya la Arusha, unakwenda kujenga barabara za lami kwa kuanzia kwenye maeneo matatu. Tutajenga barabara ya lami kwenye kata ya Sinoni, kuna barabara inaitwa Embo Sheraton kutoka pale NSK hospitali Lelini pale, unashuka Embo Sheraton kule kwenda hadi kwenye dampo la Muliet. Tutaweka lami kwa kiwango cha kilomita 4.8. Lakini pia unakwenda kuweka barabara ya lami kama nafahamu barabara yetu ya roundabout ya kwa Mlongo pale, tunaita Oljoro kuelekea eneo la Bondeni City. Tutajenga lami pale pia kilomita 1.4 kuelekea eneo ambalo tunakwenda kujenga stendi mpya na stendi ya kisasa mtaji wetu la Arusha. Mradi wa TACTIC pia unakwenda kuweka lami kwenye barabara yetu ya Ola City ambayo inaanzia pale kwenye kituo cha maombi cha Safina, itakuja kwenye kanisa letu la Katoliki au kanisa la Mabomu, itakuja hapa mwisho wa Ice, itakwenda kutokea kule kwa Mlongo kilomita kama 3.96 ambayo tunasema ni sawasawa na kilomita 4 kwa makadirio. Tumeyasema haya kwa muda mrefu, najua ni vitu mitaa amesema, mheshimiwa diwani amesema sana, na mimi nimezungumza. Lakini kwa tunazungumza wakati hatujapata uhakika wa jambo hili. Hivi ninavyowaambia, mimi binafsi tarehe 23 ya mwezi wa 9 tulikwenda Dar es Salaam kushuhudia mkataba ukisainiwa kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi wa lami wa barabara hizi. Na tulichokubaliana mara baada ya kusaini huo mkataba, kusaini mkataba ni kitu kimoja na wataalamu au wakandarasi kwenda site ni kitu cha pili. Tumekubaliana kwamba tarehe 16 ya mwezi huu wa 10 kuna watu wanaitwa maconsultant au wale wataalamu washauri wanatakiwa waanze kuja kupita kwenye barabara hizi kuangalia kama kuna vikwazo vidogo vidogo, wakae na taasisi husika ili waweze kuvimaliza kabla mkandarasi aje mikamilo yake ya kasai. Kuna maeneo mengine kuna nguzo za umeme zimepita kwenye hilo eneo, kuna maeneo mengine kuna wananchi na malalamiko kidogo, kuna maeneo mengine kuna changamoto za hapa na pale. Wanatakiwa aje hapa mtaalamu mshauri, akae na watu wa halmashauri ya jiji, akae na watu wa TANESCO, akae na watu mamlaka ya maji, wasikie mkandarasi amefika site wanasema hapa huwezi kujenga kwa sababu kuna bomba limepita. Kwa lazima wakae waambie bomba limepita wapi, nguzo imeingiliana wapi, ili anapokuja mkandarasi waweze kufanya utaratibu wa kuyaweka vizuri awe ni changamoto, ili wakijenga wasipasue tena mabomba au wanajenga barabara maji yapatikani, wasiharibu tena nguzo moja na vitu vingine. Akishafika mtaalamu mshauri tarehe 16 ya mwezi wa 10, yani mwezi huu ambao tunazungumza leo, mkandarasi kwa mujibu wa taratibu zetu amepewa wakati wa kufanya kitu kinaitwa mobilization. Mobilization maana yake anaanza kukusanya vifaa kama alivyoomba tenda, alisema nitaleta greda ngapi, nitaleta vijiko vingapi, nitaleta malori mangapi, basi anapewa nafasi ya kuhakikisha kwamba anaweza kuleta hivyo vitu ambavyo ameviahidi, kama ni malori, kama ni hizo magreda, kama ni vijiko pamoja na vitu vingine. Amepewa muda huo hadi kufika tarehe 15 ya mwezi wa 11, kwa maana ya mwezi unaokuja, atatakiwa awe ameleta mitambo yote katika eneo hili la Ola City na kazi ya ujenzi wa barabara uanze kuanza. Pige makofi kwa Rais Samia. Mama Samia oye! Arusha oye! Ola City oye! Diwani oye! Kwenye mitaa oye! Chama chenye ilani oye!